beautiful people, I hope mko fiti. Karibuni tena katika channel yangu ya mapishi. Leo nimeandalia mapishi ya pilipili ya kukaanga. Kwa ingredients zetu tuko na maembe mabichi, tuko na carrots, tuko na tangawizi mbichi na kitunguu saumu zilivyobondabonda pamoja, tuko na spices, pia tuko na kitunguu, tuko na dania, tomatoes, pilipili hoho, mafuta ya kupikia, chumvi. Mwisho kabisa tuko na tomato paste. Weka mafuta ya kupikia kwenye sufuria yako, kisha weka kitunguu. Utakaranga kitunguu kwa takriban dakika 2, kisha utaweka pilipili zako. Mimi si mtu wa kutumia pilipili, nimeweka pilipili kiasi sana. Lakini pilipili unaweza weka kiwango unachopenda. Utaendelea kukoroga kwenye moto mdogo mdogo, kisha utaweka spices. Weka pilipili hoho na dania na uendelee kukoroga. Kisha uweke tomato zako na utaendelea kukoroga. Kisha utaweka maembe yako mabichi na utaendelea na process ile ile ya kukoroga. Kama mnavyoona hapo kwa video, mchanganyiko wetu ni mzuri sana na uko very colorful. As you continue watching this recipe, please don't forget to subscribe, hit the notification bell and share the link to your friends and family and leave a comment down below. Kisha utaweka rojo la ukwaju. Sio lazima, lakini kwa sababu mimi hupenda pilipili yenye uchachu, hupendelea sana kuweka rojo la ukwaju. Weka chumvi yako kiasi, kisha utafunika mchanganyiko wako, uendelee kutokota mpaka uive. Pilipili yetu iko tayari kama inavyoonekana hapo kwa video. Ni tamu sana. Unaweza jaribu recipe hii ukiwa pale nyumbani, ni rahisi. Pia pilipili huleta ladha kwa chakula na pia huleta appetite. If you have any question, please leave it in the comment section. I'll answer in the next video. Pilipili yangu niliamua kuila kwa pilau. Ni tamu ajabu. Tafadhali jaribu recipe hii. Bye.